Uharibifu wa barabara ambayo imeharibika tangu mwaka jana hadi mwaka huu, na hivyo raia iliweza kuona kama magumu yamekuwa mengi, waliweza kupiga kelele. Kelele hiyo iliweza kufika mpaka kwenye ngazi ya juu huko Kinshasa, na Kinshasa nayo iliweza peleka habari hiyo ambayo ilikuwa tayari kwenye mkoa. Mkoa uliweza kufanya kikao, na kwa kikao hicho waliweza kuteua wabunge wetu wa tarafa la Fizi waje waangalie shida ambayo ipo katika tarafa letu, pia wapate kuongea na raia pamoja na viongozi wa tarafa la Fizi kuangalia namna gani unaweza kupatikana jibu kwa matatizo tunayo. Kwa kuona kama serikali kuu bado itakuja kufanya mambo makuu, basi serikali ya mkoa ambayo iliwakilishwa na wabunge ambao wako mnaoona mbele yangu iliweza kufanya mazungumzo kwa muda wa siku ine na vitengo vya raia pamoja na vitengo vya wafanyabiashara ambao inaitwa FEC. Na katika mazungumzo hayo pamoja vile vile na viongozi wa serikali kwa muda siku ine, serikali ya mkoa ambayo imewakilishwa na bunge la mkoa ambao ni watoto wetu tuliowachagua waliweza kupata muafaka au maelewano, na hivyo iliweza kupelekea vyama vya raia kusema kuwa jinsi nyinyi mmefika, sisi tumekubali kuweza kusitisha mgomo. Na vile vile bunge nalo likaomba viongozi wa serikali pamoja na kidogo kidogo mnayo kwenda kuipata muanze kufanya makazi ambayo mnaweza. Na ndio maana tumekuja hapa mimi kama vile meya wa vile ya Baraka, niliweza kukubali kwa kidogo kidogo tutakayopata tuanze ujenzi wa Maukuto Madame. Kwa hiyo kazi hiyo, kazi ya kujenga Maukuto Madame inaanza, sio siku nyingi, kwenda muda siku mbili tatu tutaanza kujenga. Tulikuwa tunaogopa kujenga Murute namba tano kwa sababu sheria ilikuwa nasema kama ni kazi ya serikali kuu, lakini mkuu wa mkoa wa governor aliweza kuona kama kwa kungoja wale ambao wanaosimamia ma ETD wanaweza wakafanya kazi za dharura, na ndio maana leo sasa tumerudi tena hapa. Mliona majiwe tuliyoyamwaga pale yakatolewa kwa sababu walisema kama si kazi yetu. Ingekuwa kama mkataba ule haukua, kama tayari
hapa mabomoko hayangekuwa kama yalivyo leo. Ila tumeweza kujangaje kujenga maukuto ambayo tunaita madame pole pole kulingana na nguvu zetu, na sio hapo tu, kila nafasi ambayo itakuwa mabomoko tutakwenda kuintervenir kulingana na uwezo tutakao upata. Benu ese. Ese be. Kwa hiyo kwa bunge wetu nao watakuwa na salamu ya kuwapatia. Asante. Leo. Maendeleo. Nawaza tunashukuru sana kuweza kutupokea tena hapa mkoa wa Beria Baraka. Na mbele ya yote nitapenda mbele kupresente wanabunge wenye tuliotembea nao katika msafara huu. Mimi ni Honorable Bumbu Malite Job, niko iliwa Fizi, tena niko rapporteur, katibu makamu wa Assemblée Provinciale. Mimi ni Honorable Alimasi Malumbi Mathieu, niko Elia territoire ya Fizi, na niko président ya commission environnement, ressources naturelles et mines au sein Assemblée Provinciale. Ni Honorable Peshi Mtengia Prince, mchaguliwa wa tarafa la Fizi, na niko président wa groupe parlementaire du changement kwa Assemblée Provinciale ya Sud. Mimi ni Honorable Kabungulu Makeso Fiscal, niko député provincial mchaguliwa wa Fizi. Vile vile tuna administrateur de territoire iko hapa, na wa chef de secteur nao vile vile watajitambulisha mtawaona. Kwa majina ni Jean de Dieu Mabiswa Selemani, kwa tarafa la Fizi kwa muda. Barabara Mabwe, chef de secteur wa Nganja.